رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد. Ndugu zangu katika iman na wale wote ambao mnatufuatilia katika vipindi vyetu hivi vya ukumbusho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, vipindi vyetu ambavyo vinaandaliwa na TV yetu ya online ya Nurul Mustafa, leo insha Allah Taala tutaangaza katika swala moja dogo tu ambalo linasema kwamba je, inawajibu kwa wazee na wasimamizi na walezi wa watoto kuwaamrisha watoto kufunga Ramadhani kama vile ambavyo wanavyoamrisha kuswali wanapotimia umri wa miaka 7. Tutaona kwamba nasu ya hadithi imekuja kuhimiza kwamba mtu anapofika umri wa miaka 7 aamrishe kuswali, kwa maana kwamba Mtume ametaka tuanze kuwazoesha watoto kuanza kuifanya ibada ya sala kwa kupitia hadithi hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile manake wazee na walezi ni wajibu kwa wao kuanza kuwazoesha watoto wanapofika umri wa miaka 7 kuanza kufunga. Na tunaposema kwamba kuanza kuwazoesha, kwa maana kuwatengezea mazingira na wao kujihisi kwamba miongoni mwa watu ambao wanatakiwa bebe masuhulia ya kufanya ibada. Kwa maana hiyo hakuna ulazima wote kwamba lazima mtoto afunge siku nzima. Tunaweza tukawa wazoesha watoto kidogo kidogo, mtoto akaanza kufunga mpaka saa 5 halafu tukampa chakula, au mpaka saa 6 tukampa chakula, mpaka adhuhuri tukampa chakula, mpaka saa 8 tukampa chakula, kidogo kidogo akaanza kuzoea namna gani kwamba naye anatakiwa awe ni miongoni mwa jamii ya watu ambao wenye kufanya ibada. Hii itamjenga mtoto tokea anakuwa makuzi yake awe ni makuzi yaliokuwa mema, kwa sababu tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, katika watu ambao watakaopata kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa chake ni shabun muallaqun qalbuhu bil masajid, kijana ambaye atakuwa amefungamana na ibada, ikiwa ni msikitini au ikawa anafanya ibada za funga na nyinginezo. Kwa hiyo ni wajibu kwa wazee, lazima tuanze kuwalea watoto wetu katika minhaji nubuwa, katika utaratibu ambao anautaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili kwamba tuweze kupata kizazi kilichokuwa kizuri ambacho kitaijua dini yake, kitamjua Mola wake, kitaweza kujikita katika maelekezo ambayo kayaelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na anapofika miaka 10 tuanze kuwachapa, tuanze kuwakanya ikiwa watakuwa wanapuza ibadati. Miongoni mwa ibada hizo ni funga. Tumwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ayaj'alana minal ladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillah رب العالمين. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان.